sana kwa mara nyingine tena kwenye YouTube channel yetu ya Wauzaji. Leo nitakuelekeza jinsi ya kuweka username kwenye Facebook page yako. Username ni neno ambalo unaweza kulitumia kama linki, yaani linakuwa ni utambulisho wako wa kipekee. Moja kwa moja unagusa hii sehemu hapa. Baada hapo unabonyeza neno, unatafuta sehemu pameandikwa pages, na unaiona hapa pages, na page nyingine utaziona hapa. Hizi zote hizi ni zetu, hizi mbili sawa na bidhaa mpya, lakini vizuri kaingia hapa kwenye neno pages. Baada hapo mimi nina page B, lakini nitaingia kwenye page ya pili, bidhaa mpya. Sasa hapa ili kuweka username, basi utaona neno limeandikwa create page username. Wewe utapagusa hapa hapa. Ukigusa hapo itafunga upande mwingine, itakwambia chagua username yako. Basi kwa sababu hapa mimi nitachagua username ambao na mimi hii username nitaita bidhaa mpya, au unaweza ukaweka tu kitu chochote, umeona, usijali. Baada ya hapo nimeweka tu hii ili kwa ajili nafundisha, lakini utaweka maneno yako mazuri. Baada hapo utabonyeza neno create username. Basi moja kwa moja username yako itakuwa created. Usije kusubscribe hapo chini, video kama hizi na nyingine nyingi tayari zipo. Karibu sana, karibu sana.